Basi sawa, hiyo sawa sawa. Hapo. Hapo. Umecheza kidogo baba. Bana amefungwa. Hapo bado. Bado hajafungwa. Na wewe unaanza ngombe huko. Huyu anaonekana tayari utakuwa umeshindwa. Hii inakaa. Huyu anaelewa. Hii atashinda huyu. Ajiruki ndio huyo. Hawezi kushinda. Hawezi. Hawezi kushinda. Mtu story si. Hata namna. Pia nyingi. Tuanzie hapa. Vitu hivyo hapa angalia gasi la uso wa leo paka gasi la uso wa leo kufungwa kitu wote kufungwa hapa hapa hilo nimpele la sua form no form chama kwa pembe kwa leo bongo kwa letu la kishapu hapa magano ambao magano itembe sawa sawa kwa baadaye sawa wewe sawa okay ndio mkayo sawa wewe sawa haya Fomu zinatakiwa zijaze lakini hatutaki maandamano. Kwa majina naitwa Magambo Samuel, ni kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa kata ya Maganzo, tarafa ya Mondo, wilaya ya Kishapu. Leo tarehe 28 mwezi wa 6 2025 kama ambavyo ratiba imetoka ya chama chetu cha Mapinduzi, nimekuja kuchukua fomu kwa lengo la kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo letu la Kishapu. Kwa nini nataka kugombea ubunge wa wilaya yetu ya Kishapu na jimbo letu la Kishapu? Changamoto za wana Kishapu, nafahamu fursa zilizopo ndani ya wilaya ya Kishapu. Tukianza na fursa ambayo tunayo, Mwenyezi Mungu ametubariki, fursa ya ardhi. Itakumbuka kwamba Kishapu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 tuna wakazi zaidi ya 335. Kati ya hao 335, zaidi ya 86% ni wakulima. Na sekta ya kilimo wilaya ya Kishapu ndio tegemeo kwa wananchi kuendesha uchumi wao. Sasa lazima tuhakikishe kwamba sekta hii ya kilimo tunaiboresha na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mazao yanayoendana na hali ya ardhi yao. Kwa mfano, nitakupa mfano. Leo hii wilaya ya Kishapu inatajwa kwamba ndio ya pili kwenye kilimo cha pamba, kwa maana ukienda kwa maana ya ubora wa ardhi. Lakini leo wananchi wa wilaya Kishapu wanapata kati ya kilo 150 mpaka 300 za pamba. Wakati ardhi yetu ina uwezo wa kuzalisha kilo 2000 mpaka kilo 3000 za pamba. Kwa nini tunazalisha kidogo? Tunazalisha kidogo kwa sababu
hatujawekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba kilimo chetu cha biashara ambacho ni pamba tunaweka nguvu zaidi kwa ajili ya wananchi wa Kishapu kuzungusha uchumi wao. Leo hii wilaya ya Kishapu asilimia zaidi ya 65 kati ya ukubwa wa eneo la Kishapu ambao ni ukubwa wake ni square kilomita za mraba 4333. Kati ya hizo 4333 asilimia 65 ni eneo ambalo limekuwa covered na kilimo pamoja na ufugaji. Sasa utagundua eneo kubwa ni asilimia 65, lakini asilimia 35 ni eneo ambalo ni la makazi. Sasa asilimia 65 ndio hilo ambalo mimi nataka tuwekeze nguvu kama mwakilishi wa wilaya Kishapu, kama mpaza sauti wa wilaya wa jimbo la Kishapu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tahakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji ndio kinakuwa kilimo ambacho kitaleta chachu ya maendeleo kupitia sekta ya kilimo. Tuna mabwawa mengi hapa wilaya Kishapu. Tuna mito mingi hapa wilaya Kishapu. Tuna chemchem nyingi, tuna vyanzo vya maji vingi. Maji hayo hatuyavuni, maji hayo tunayaacha yanapita, yanaenda kumwaga kwenye maziwa yetu ambayo mito ile inapitisha. Lakini kwa nini tunataka tuboreshe? Tutahakikisha tunajenga mabwawa makubwa. Kwa kuanzia kila kata tuna mabwawa makubwa ambayo yatahifadhi maji yale kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kuhakikisha kwamba wananchi wa Kishapu wanalima mara 3 kwa mwaka. Hiyo itaongeza production ya kila zao ambao utakuwa nalima, itaongeza kwa kufanya hivyo, itaongeza chachu, itaongeza malighafi ambayo malighafi hiyo itakopatikana na kilimo itaenda kusababisha ujengwaji wa viwanda. Viwanda hivyo vikijengwa katika wilaya yetu ya Kishapu itasababisha wananchi wa Kishapu watapata ajira. Kwa hiyo utaona value chain ya sekta ya kilimo inavyosababisha viwanda na inavyosababisha ajira. Maana tutakuwa tunaondokana na tatizo la ajira kwa vijana. Kama unavyofahamu sasa hivi kuna tatizo kubwa la ajira. Kwa kufanya hivyo vijana wa Kishapu watabenefiti, wanafaidika kutokana na sekta ya kilimo. Pili, kuna sekta ya ufugaji ambayo ni sehemu ya asilimia 65 nimesema kutokana na ile ukubwa wa eneo la Kishapu. Ufugaji lazima tuhakikishe matumizi bora ya ardhi yanafanyika katika wilaya yetu ya Kishapu. Maeneo yapimwe na watu wamilikishwe kihalali kwamba maeneo haya yafahamike ni ya kilimo, maeneo haya yafahamike ni ya ufugaji. Sasa kwa kuboresha ufugaji na kuhakikisha kwamba maeneo yanatengwa kwa ajili ya ufugaji na mazao ya ufugaji yanapatikana, kwa kuhakikisha kwamba yale maji ambayo yanakuwepo katika vyanzo vyetu vya maji kwa kuhifadhi katika mito, katika mabwawa yale ambayo tumeyasema hapo awali, ni kwamba yale maji yanaweza kutumika kuzalisha mazao ya mifugo na mazao hayo yakaleta tija katika wanyama wetu. Wanyama wetu wakawa na thamani, tukaongezea thamani, tukawapeleka kwa ajili ya kuwauza na bahati nzuri tuna mnada mkubwa hapa wa Munze ambao ni wa pili kwa Tanzania kwa ukubwa. Kwa wananchi wa Kishapu watauza mazao yao na wenye uwezo wa kuweka viwanda watakuja, kwa sababu tayari wanyama wetu wanaopatikana kutokana na ufugaji wataweza kuuzwa kwa bei nzuri na watakuwa wazuri kwa maana ya kuweka kwenye viwanda.